Haizo Zekamerana zipate Okana mamjo okana mazwena Ngena wana hae harmazen sananza Bel na bel harmai hula ya farantan Haizo watukufu wajamalifu Mambua harma Zetananza bel na bel Ikaho zetananza bel na bel Iyo zimbua harma shisua Shamaore Ikaho nurehuni hao harmali jila kawe nilin Tosa na salamu mimambia honi Tengo jitubu Haizo masigalo ya no Narijuwa ya mbikao ya rajia mtukuze Mawkana wei mtataa kikao Hahimi ranzi ilo ushadawe kinae Hata ujawa sili izanja rajia kikao ya zirenge masiri ya leo yanu Hawimilia na ya wakana zanje mazinu zijezu wa suli zanje rajia zinu Haizo kandola za wakati ya wakana ya masiri ujende mechi Na mchao rupara lindi harusi mamazwena Utengale hoseni hunu Uwanada muwajio huone Ikao uwege maenda mikao wa watandage masiri ya leo yanu Tafadwai Nena uwacha uye karpara dungu harusi Lazima huu nipare dungu siwae Alhaji swajiki saidi kao Ambua armani jika usuwani Akana uwodo mdumbe mdumbe Ha galia armani michi yoti pia Aima hajibiwa ya ukana lewino ye katuta hemjeni Lewino mtu ndamu mjini ahe wae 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 Yede atare dungu siwae Tautini mwini mjao Bara Yede atare dungu siwae Akana Hadantaya angalie mbafano haumba example wa heluwa ya shifaranta ni mwanaida mikao ya joni gananai ambaka wati mwanaida muwasheo itoti swaniki yoye mwane kema siwi ya lewe anu mwanawe za suruwazahe nana levazi jituku fulahahe ya ukana mazwe na kajala mwani aima hende haruma wano wema wa maarifa wa tengweni wa turu na vazi We'll be right back.
Thank you.
Majui ya mune ya zui hana wane letina la rukia hata huja ya hulunge mwagu wawo hakana hajiwane urgensi havia ya venero mamane li ya zui hana letina la rukia do majui ya mune mwagugia webarna manchi ya hatu darjoya da nabuwa webarna manchi ya hatu imasiri ya leo yanu wakwanjana chibo ikawo ilo tila hangu aima huwa katina zenu huo la dhima huri inabang ya huo DJ Mustakimu Mbucho Nikalo ilo njeli mbuwe ikarna maji ya hema sivya leyano DJ Narakutatu Thank you.
I'm not afraid to die.
chia la belle nasma. Akaudia ya rami ya ukana. Ni manzoro jie harmeza wangu. Na mkera ni mdota ya zipresiza hangi. Hakana haina manada ya mwikawa haishi. Nyazi mgu hamchangi ya maarifa, hamchangi ya kati. Haizo na kera hizi suweringa zibati za wangu. Rejifangi sasa waneza hawao. Hakana haina mungi ni bati ya haya. Yoni mana kayo emasimu ya leo ya nunasimawa he. Hajaka wangia ukana amasugusu. Ya wiyajoka asure. Ok, narunga ya ibarra na machi ya hatu. Nizilela zinu na mjopara manashama wa hema watania. Na julikana hano nile tinala la bel binti. La bel binti uimu juu ya rambi yeza hae sifa tena. Hakanga mjua kana ze sifa yu zilingana na hae. Binti, DJ Aliza.
samba za kushu wadiwa mbe mekoshi wadiwa ya pusha yule marake masimia leo yanu hanakoshi katiba akaso jomtie kushu wame ya pusha yule marake awe masimia leo yanu utimabia ni ya ukana mamazwena utinyamize ukana witi marenzi mbuka roku suhiru ukana ikaza nonga za nisao jema hukaka rujua ramendi hukaka sujua esangi oje bahimu rujibi wa ukana ohari niho yura kade ijao tuhambewe mazwena ukana masimia leo yanu Gajobi raha amani na usalama na uzade Rihujiri ya maudu ya kamia mga wete Garungawa ya darina machi ya hatu Gizilela zino mga mjana na upara La Bel Shamu La Bel Shamu wa nianjema wengu tu ya rambia tena Zaya ya fikra Na mfikiri wa isi na makoshi Wengu tu ya simu wa mfikiri ya wakana Riding ya na isifau da huni Kasina pezo ya kudia DJ na rambiza Sikasu Sine kalone ya eka
mali hili kao la bel shamu hata ujara miezo ya ukana ekarwanzari tunde etarika lewe ino granzipe sikutu hanjia kaina mrumu swanza kaya nekina shabana ekarwanzari tunde ya ujosu zibi ya ukana utukufu na ujama alifu uwemi ya usangwe ya uhongu haina mrunge na zera mzakaya na kera di razna na zanamba banu hadani haina mrunge na plasi ya haya utiveko stimu bahari animatori havaya ikia bawa wesa wanaya kawo vaye gami na sahari kama mazwe na havaya ikia bawa wesa wanaya na kera di ok wajwaya na msisa uangago wa wabwa na harusi yezile razi haitro naribuwe na kasi naribuwe na kasi msisa uangago wa wabwa na harusi Garsi sawa wongrobe wabwa na harusi Bindi harusi ya nimi sabano, hili angari usise Hili ujonambia sena rinibu usikia Kabati tabu, hili ujonambia kaa nifange na mtifange Menga mnungo ze amri za hobo wa mazwena Ok, peni kujanambia ya mnungo ya hobo, peni Kujanambia ya mnungo ya hobo Haizo, namkerati, baba nuhu haina animatoria ya habano Wenge na amri ya zinunga hobo Risije ba garanzo na neza tunalale siri Johansa surtout la mine dena la lenga mi chipetite no ga miran sina ujua uso si sam grobe akaba no sonse pia ro na ni jere kongre dar jo ya kananga sina vetro ze chai musali ya rewa ni harusi yele jonambia ya kana risise grobe wa kokada ha kokada na kera dilo ba wakati ma animator ma animatrice wa yoban wota bi habari ze anki na ze fikra heze banda la sijia o ni maranga dar hisano vipe Kabati mlondo. Ok. Gwanshwanya na kukara ben ya jia rambi ya zahe ya fikra dije. Ben kukujia rambi ya zahe ya fikra harmaye jeneso fidel. Haizo hata lichigo lijodo chama. Noka sanguwe mwandini. Tamarifa ikawo yomu himu halisi. Gamwanao ya barua ini. Wende mzata hatu ikawo. Alhamdulillahi usuku hamada ali. Yoshukuliha. Akalatiza nantide likiesi. Eranzi ya ujabano andani. Wewe mtazatu mama kuchurati. Mchu ya rabi yewe ya ukana. Radaniahe, ramanashewahe, ramzate, ramme, ramshe. Mchu ya rabi ya ukana ere wa suni ywe 14 juyet 2023. Mburiparo harmani kichi ila kaweni ye kamuwa mente. Mama kuchurati. Yabu mchu ya rabi yote na ukana. Hoka tulifu wakahe. Mchu ya mbemi na usimu ya ukana. Rimhimidi ye. Keze njema hizo. Ukana ye manada mikawa yu ujwa njema ya remba. Ukana yu ujwa ujwa masina manda ya yu. Gwonem na kiliwa kulewe. Wei mama kushirati mzimaja kume. Wei hili ya nziwa. Yabama mbosu manda binabari. Dije sebo hivyo. Mama kushirati. Uwe 14 juyet 2023. Eka miyansi mgo harmati na mo. Harmani jila kaweni. Dije na reza. Ben. Yeah.
Magadasi. Magadasi akan jalur ke orang doh wadi di harusi hadiah ya Grant Euro. Nana wajahmu risiwa se le 4 novembre kami yang semua benze. Betul aku ya isuka na syamsia le 4 novembre insyaallah. Nana wajahmu sabani mungkin ni manjuma. Ya karena hari nama anda bikau kacam liba sedih nazar eranzi doh jufu jubala. Nana wajahmu se na syarbi la mana hari. Omsahafu do jomjere ya mfikire na mnawe ya nabia Omsahafu do jomjere usukwa maudu ya kami wa zimbwa wenze Haizo ya narifange taratibu Haukana haanza tija mwona hizo kwa hii Nana yichita hindi omu nimo tena Lajuna na msisa umbondo uomba na harusi na basa Umbondo uomba na harusi Ya huna tigeleho yugo ni hula Iliri nuge umbondo uomba na harusi Haukana hizo ndeza riveha harinima sigarewa Naribuwe ya nafasi Haukana hili mbaji Na bajini ingarijoka malanda Ya ukana huko wenze msajaja Huko wenze kwani Huko wenze upali Haizo yunde manikao Rijuhanza wahari yabo Yenafasi uhe kami ya usimuwa wenze Risise ukado wa shimeji watu Zuki watu mjoba hatu alhaji Swanyiki DJ Mbuizai Wende usimu wale jimbo DJ Narisegeleo honi honi Naradise wa mnondo sivu kle Naradise wa mnondo Ilirisijuka na aritare ya ukane masiu yende mechi Narisihime Mbizikina irimune wali Nana uwacha utena Uwala usuni November Tanzani mashenize ni tena yetora Ya hee manamisho hamu Rufanti madamshadani Ikao garjohi remali duzu ikami ya uzimu habente Haizo Narisangereo ni mwini DJ nga mta ushiria Simabiani ya ukana Yema sehu ya leo yano Ya nisi masivikao garanzo mbiri Hawa garanzo fiju muhali Yanuwa masivikao ijarifone Yende manikao Rijoga mionzi mungu Hapo hakuwe nafasi Inungu habuhali Ine rijogujua usisa Umbrondo hanafasi Umbrondo woba na harusi Haina mbikao ya mjushidia DJ MC
aima sabakari na bel yamlamu ya bel ni ujua uvande gari lahi ya hibisa uyi aksami bo wana harusi nana wajaw bibi harusi haka uja doge wa mrondo wa wana harusi havana ero aksami mwabda mwishidio mwana hivi hari makabaila mwana mwanane mwanano suka maudu kamia zingwa venze ni makabaila mwana renyo maudu kamia zingwa venze Namna yuhau Njambu alera Ok Namjana na msisa umbrando wa bibi na wana harusi yezilera zino Umbrando wa bibi harusi Umbrando wa bibi harusi yezilera zino Naribuwe enafasi muhari sirvuple Namsegelehu ni mwani hula Razine hayasa Antukata wati za shoku shoku Hakata wati klimatizere mungu sirvuple Kabati mushwara sirvuple Na rezine hayasa hambavi. Aha, jawazi ya besangia. Sabala wazine hama mba kabati kimatizeri, kabati ushwari. Yabu karijuwa yifasiria yabu. DJ, narenza tu. Mungado wa bibi harusi.
Nazlati Panda. Nazlati Panda. Mwende wabi biharusi. Nana wacha huu mwini Garcia. Haka unuka tena mwende wabi biharusi kaa funeral. Nana wacha huu tena mwini mazara chumamara ya. Haka huja ya unuka tena mwende wabi biharusi. Nana wacha huu mama abduha haka unuka tena mabuduha funeral. Zainada Afrika umane wabi biharusi ha second euro. Mariama Ali Pada haka ujadunge umane wabi biharusi ha venero. Rui Eme Pada haka ujadunge umane wabi biharusi ha venero. Nana wajau tena Hamida haka uruma tena wajau umane wabi biharusi venero. Ilu hiyad somano na donami kamini sinawashida Ilu hiyatuni hawi na nabe Luminya felupiyo Uli imata mbogosi hata ujadunge umundo wa mabubuha kanero Nanda uwaja utena mama fefe hata uruga tena ha kanero wabi biharusi. Uyi madamu awo haka ujadunge umundo wabi biharusi ha kanero. Uyi hiyatun kavani haka ujadunge umundo wabi biharusi ha sekakero hiyatun kavani. Nana uwaja utena kameramani haka ujadunge umundo tena ha kanero. Ok, kabungawe mbena na chivati. Nisibera zino mbarjena na usisa umbrondo wa mabongo. Mabongo mojobungana umbrondo wa asfati. Imirondo yoro mimi ngechobungana yapo. Uyi mama medhi nana waja utena na salata wakaruja wadunge umbrondo wa bidiharusi havae rokeni mtima yapo. Mabubu harea mabubu. Nana waja uyo ina ima haka uruga umbrondo wa bidiharusi mabubu. Mabubu haivae roo ya uka itasila. Ok. Umbrondo wa mabubu nana waja uyo asfati. Yomigi ngejoja inesiwani jamina wa saidi. Narigue na pasiwari. Narigue na kasi buhari nisise mirungo iyo. Rewasuji lewazo mars vihalo mwanapapa jau. Mamapapa jau lewazo mars hamule kiseji. Mars yau. Mama papa choko iparo harmani kikila akawani ule onzu marsi kami nazi mwa benze. Naribuwe na fasi, karmango si samulu wengi na fasi keja mwa benze. Mama... Mama mabongo ujwasise omrondo wae nena waja uu maswati. Ulija meziwa ni jamila wa saidi. DJ, narenza tu. Ui mada kuwani haka uchadunge omrondo wa hema kukuha vero. Mama hata kuwani. Jadi, lu cip prepare itu. Kamu sebenarnya dia mau ngapa nak kasih ini DJ? Jadi, ramai orang ini cuma hira. Kamu sebenarnya dia itu nak yang mukhez yang bosan kalau prepare dengan DJ. Wih, tijara, kau jangan kau kau dua hema kubuha, nakero. Uwege ni rondo yu nini ni watengenehu ni wedimula. Ekambuka jaleli kiwa harumondo na inekote. Simple play. Yenzia ni nafasi wari na imbuye watababua. Na mtafaka mbibaya ni wangu wakamu wazio mishie. Nisi wangu ikawo nati mahumu kuro mwazwa karubibi. Nesila tabiani mazahaya. Jamila. Ok. Renjeza wanari ya bongo. Rondo wa Jamila. Rondo wa Jamila. Nana wajau mabongo, nana wajau asfati. Namunga ni yahu mwarao, namusanyata mirani. Wii Natalie Madame Boss, haka huja ya runge umundo wabi biharusi hava ero. Silvu play. DJ Angari, ya mrajina ika iloka nisipreye ribalanse. DJ! Nari
solista habibi okana zidazo bozambo na tafadhali wewe barusi singa simamu ranzi 19h na ngamena yakini okana ngabo wakawasiliwa bango liko hapa saa sisi tukianza kesi ni lazima usafirize barnamaji dare dora la leshairu aletari yahani simple play harike madini bahana hali ngabo irudi gibinyesa yenu mujerfangida mai rumi irengeze bana dakika warutsi ni sipani na hata wao kisiana wao tonika dakika mengi mira Alvezia, s'il vous plaît. Jamila Aswati Mabungu, na rumbo mbaya. Shiro, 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 Shi
ujaya ya dunge umonge mabubu kapenero nazla tika nana waja ute na amina wate jini na kaujaya dunge umonge mabubu kapenero nana waja ute na ui chamila mamege baba chanyau akahuja dunge umonge mabubu kapenero Nana waja ute na ui Marie Tsujini akaujaya ivedene na gosa ero Marie Tsujini inode ni ya gosa ero Darugaze darna machizi hatu Rewasuli le 30 octobre karujore maithora biya niswati Darujone na usisa umbogo wa nianjema yezine razino Nianjema wa sisa umbogo wa hao yezine razino Ui namina sude tajuu na hangu Haka uchaji vredene ya mabubu wa kukiri Kasina Narsisao domendo wa nia njema Sunga kukana minga msojugubunga Izo sharusi ya jona pia Ugu harusi chikalme Ujukamporize babi Ufikiri babi ya namna wanzo sise Mirongo ya hawa DJ narepenoe Nichigula ya nia njema Sinara sa
akaujaya ubangwe hari ha second euro. Nana awaja uke na wii madam abuba, ikawo sombara barda, akaujaya uke ukodo wa yema bubu na afganero. Yesirera zino uga kena na usisa ukodo wa yema bubu, nana awaja uwe ukodo wa jamila, nana awaja uwe ukodo wa sonja. Ukodo wa yema bubu, ukodo wa jamila, ukodo wa sonja. Mimi kama mungu ya api ngo manamisho hangu, bakisha atasuri yao wena mbalehi wangu. Yeye hana bia nisisemira ruhiyo. Nukondo wa jamila, nukondo wa hema bubu, nukondo wa sonja. Sinaujo hangeza kumayabo na tuangiwa, simple play. Na tegelebo ni huli hula. Yemi wadu wele mila rongo yu tegesiwa ni pana maakisa. Wimu juarambi ya zichibawa. Narimuwe ya nakasi nisise ni hondo mila ruhiyo ya isi ya nasi. Nana wacha huu. Yemanama senti nana wacha huu yemimisha hekao. Wajimuna huu ulaya faransa. Warenge berna manjihamada ya imu watamanie mzanza hao. Ya wami ya ukana furaha na raha na zumbira ya masiri ya lewea. Mama rayani kumaswe na wendi manangu ikawo kawumbe na mnyawa zingu ya keba wane masiri ya leo yanu aima izo manada miyanzao chikizo mnyawa zingu wanzao shaya wende maisha la waharara haka utaya ubangu ihari haswa santi ero yetabahini kwezi sabaa swa santi ero na keda biyambeshi ya swa santi iso jana swa santi da swa santi na swa santi isigo ule na ule Samba 70, comme si tu as fait un peu de temps. Je suis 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 un peu de temps. Ok. Chocada
Fire, no, we'll save our food.
Faz dance in Mapanga. Yeah.
kijara. Kijara akambia ya duge ya mdodo wa mbanyarusi ya transuro. Kijara. Mwazera zinu mkanaba cha wakati. Gambele na msisa. Mdodo wa mari sujini. Nana waja u atumanizaki. Ika ho. Mwazera zinu ni nasuwe. Presida ya regiona sifidele. Ewa haroma mdodo wa mari wala haivamu wa hati. Mwazera zinu msisa mdodo wa Athmanizaki nana waja uwa mdodo wa hile mabawa. Mdodo wa hile mabawa nana waja uwa. Mdodo wa Athmanizaki ujote njewa ni prezidawa yunesu njewa na suri. Wei madambele aka huja ya duge na kukuha velo. Mwishikula na vile vano tijitamani ya hanya taza tukiri ya tizigari giri. Mdodo wa Athmanizaki utewa mdodo njewa ni mana mana suri. Nana wacha uwa mbrano wa hema gugu. Mbogota ubeziwa ni nasu, nasu nije. Naruwa mbrano siku mbe. Yeah.
asfatia kaunga shani za wanza atiyo. Ndara wana kisipi kandago. Ben ya bo, namjaran shini. Thank you.